Wali ni kati ya vyakula muhimu sana Afrika Magharibi. Katika eneo hili, hekari zisizopungua milioni 4 zinatumiwa kwa ukulima wa mpunga. Kuna wakulima milioni 20 wa mpunga na wengi wao ni wanawake. Barani Afrika, mtu mmoja kati ya watatu wanategemea wali kama chakula muhimu. Sasa, mchele kamwe sio tu zao la kuleta pesa, bali umekuwa chakula cha kutegemewa na wote barani Afrika, mijini na hata mashinani. Ingawa mchele una dhamani nyingi sana, hii dhamani huharibiwa wakati wa kuutayarisha. Hii husababisha kuwa na mchele duni sokoni. Jambo hili hufanya wanunuzi kupendelea mchele kutoka nje. Katika filamu, tutajifunza kutokosa au kutia joto kama njia moja ya kuboresha mchele kwa kuutayarisha mpunga kutumia mvuke na maji moto. Lakini kwanza, hebu tuone baadhi ya manufaa ya kutia joto. Mchele uliotiwa joto, iwapo ulitayarishwa barabara, basi hautakuwa na takataka yoyote kama vile mawe, vumbi, vijiti na hata maganda yasiyo na mchele. Bila shaka, hii itarahisisha kazi ya kutayarisha na kuupika mchele. Mchele uliotiwa joto huvimba au hufura baada ya kupika, na una ladha tamu. Watu wengi hupendelea mchele ambao haujavunjika vunjika. Kwa kutia mchele joto, utapunguza jambo hili. Na jambo la muhimu sana ni kwamba mchele uliotiwa joto una rutubishi kuliko mchele ambao haujatokosa. Kuna aina tofauti ya vyombo vya kutia mchele joto. Vyombo vina uwezo wa kutayarisha kati ya kilo 50 na kilo 250 wakati mmoja. Na vina gharimu kati ya dola 10 na dola 40 za Marekani. Vyombo hivi havitofautiani jinsi vinavyofanya kazi ama kutumika. Na kwa vile sasa umejifunza manufaa ya kutia mchele joto, wacha tuone sasa vile mpunga unatiwa joto. Ili kutokosa, unahitaji vitu vifuatavyo: jiko na sufuria, chombo cha kutokosa, maji masafi, kuni, tandarua, vyombo vya kusafishia, chombo cha kutokosa, kikapu cha kusafishia na kikupuo, na hatimaye mpunga. Haya basi, na tuanze. Kwa vile hatutaki uchafu wowote katika mchele, tunaanza kwa kuondoa vitu ambavyo havihitajiki kama vile mawe, nafaka changa, vumbi, takataka na mbegu za mimea mingine. Weka mpunga katika chombo kilicho na maji. Hakikisha maji yamefunika mpunga wote. Osha na ukoroge mpunga ili chembe chembe nyepesi ziweze kuelea juu ya maji. Ondoa chochote kinachoelea juu ya maji. Ondoa maji machafu na kisha uongeze maji masafi. Osha na ukoroge tena. Ondoa vitu vingine vinavyoelea. Rudia kufanya hivi hadi kusiwe na vitu vyovyote vinavyoelea. Sasa, toa nusu ya maji. Kwa uangalifu, ondoa mpunga kutoka kwenye chombo. Hakikisha hujachukua mawe na takataka. Sasa, mpunga uko tayari kuweka kwa sufuria ambayo kwa sasa inatiwa maji. Weka mpunga ndani ya maji.
koroga mara kwa mara. Unapopasha mchanganyiko joto, jaribu kujua hali ya joto ya maji. Wanawake kutoka kusini mwa nchi ya Benin hutumia vidole kufanya hivi. Maji yakipata moto sana kiasi kwamba huwezi tumia vidole kupima hali ya joto, basi ondoa sufuria kutoka kwa moto. Hakikisha kwamba maji hayachemki, aidha mpunga utaiva. Iwapo unataka kutumia sufuria tena, itakubidi uweke mpunga katika chombo kingine. Wacha mpunga upoe ndani ya maji usiku kucha. Hakikisha kuwa muda huu wote mpunga umefunikwa na maji. Ukishapoa, ondoa vitu vyovyote vinavyoelea juu ya maji. Ondoa mpunga kutoka kwenye chombo na uumwage ndani ya kikapu. Sasa tutatumia chombo cha kutokosa au kutia joto ili kulainisha mpunga kwa mvuke. Weka sufuria kwa moto na uweke maji kiasi. Kisha weka chombo cha kutia joto juu yake. Ni muhimu kwamba sehemu ya chini ya chombo hiki isiguse maji. Wacha tumsikize mwenyekiti wa kikundi cha kutayarisha mchele kilichoko kusini mwa nchi ya Benin ili tujifunze ni kwa nini jambo hili ni la muhimu. Sehemu ya chini ya chombo cha kutia joto haifai kuguza maji hata kidogo. Aidha maji yataingia ndani na mpunga utakuwa kama chakula kilichopondwa. Weka mpunga uliokaushwa ndani ya chombo hiki. Katika filamu hii, tutatia joto kiwango kidogo tu cha mpunga. Iwapo unatayarisha kiwango kikubwa cha mpunga, hakikisha umeacha nafasi kidogo juu ili mpunga uweze kuvimba ama kufura. Funika mpunga kwa kutumia gunia. Kisha funika na kifuniko maalum. Ziba kabisa nafasi kati ya sufuria na chombo cha kutia joto. Tumia kitambaa safi. Hii ni kuzuia kupoteza mvuke, kwani ni mvuke unaohitajika kutokosa au kutia mpunga joto. Baada ya kupika kwa mvuke kwa dakika 30 hivi, kagua mpunga. Utajua mpunga uko tayari iwapo maganda mengi yaliyo juu yamefunguka ama yamepasuka. Tunakagua mpunga mara kwa mara. Mvuke ukishatoka kwa muda, tunafungua chombo na kuondoa gunia. Na tukiona kwamba maganda ni mengi yamepasuka, tunajua kwamba mpunga uko tayari. Tunauondoa ili ukauke. Sasa kwa uangalifu mno, ondoa mpunga kutoka kwa chombo hiki. Kwa sasa mpunga utakuwa umeshakauka. Sakafu ya saruji, tandarua au hata mahali pasafi, patahakikisha kuwa mpunga wako hautapata uchafu. Hakikisha usikaushe mpunga kwa jua kwa muda mrefu sana, kwani ukifanya hivi nafaka itapata ufa, kama vile udongo ama nyungu hupasuka baada ya kukaushwa kwa haraka. Endelea kukausha mpunga chini ya kivuli ukitumia tandarua. Pindua mpunga mara kwa mara. Wanawake wa nchi nyingi wamevumbua njia za kujua iwapo mpunga uko tayari kuhifadhiwa ama kutayarishwa. Wakulima hufurahia kutayarisha mpunga uliotiwa joto kwa uangalifu, kwani hauna mawe wala uchafu na takataka. Manufaa mengine ya kutokosa au kutia joto ni kwamba hautakuwa na kiasi kikubwa cha mchele uliovunjika vunjika. Wacha tusikie maoni ya baadhi ya watu ambao wanafahamu umuhimu wa kutia joto.
The radio no matching here. Mchele uliotiwa joto ni bora kwa sababu hauvunjiki na unafurahisha macho. Mimi napenda sana kuutayarisha. Mimi tuligundua kwamba mpunga uliotiwa joto hauvunjiki wakati unaoutayarisha. Hauoti unga na hiyo ni mzuri. Mchele uliotiwa joto huvimba ukipikwa. Unavimba kuliko mchele wa kawaida ambao sisi hutumia. Kuna sababu nyingi nzuri za kutia joto mchele. Soko la mchele uliotiwa joto linazidi kukua. Wachuuzi wa wali na wenye mahoteli wameanza kutumia mchele huu kwani ni rahisi kuutayarisha na kuupika. Mchele huu unapendwa kwani hauna kazi nyingi kuuandaa. Ni chembe chache tu za mchele huu huwa zimevunjika vunjika na hurutubisha jamii yote.